natoka kiani constituency kwa mheshimiwa Kanini Kega. Na nawa wabanereiria nawe gavare na naturadie nawe kinya moisho atwa kiani totireguaya atwa nyere county totireguaya mheshimiwa kotiri wa wabogo akiuga totiendagirio guaya ige totire mbesa cia kogora guaya turadie nawe kinya moisho kinya gavare na motoria keto taithia thine wa nyari constituency. Raila Amolo Odinga, tulambie nawe kinya moisho kwa thabari ino na uria we thutha wake kana uria menake amutavutire amwire ati ithuĩ tutiretigira kirima tukwambata kinya na taritari kwa niko nini kwa mama mpo ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩtũmenyete nawe angĩtũteithia na maũndũ moke wega. Niĩ ndĩ mũnene wa maendereo ya anawake na atumia tũkũnyitana tũthiĩ na Raila Amolo Odinga kinya kĩ. Raila Amolo Odinga tũtigũthurĩte, niĩ ndirĩ ndagũthura ona rĩmwe na nĩ tondũ wa kĩ, gũtirĩ thĩna ndĩndona harĩ we, nĩ tondũ wabingaga mwai wa Kĩbakĩ na nĩ mũgĩkũyũ taniĩ ũkĩbinga Uhuru no rita rĩrĩ gũtirĩ gũcoka na thutha nĩgũthiĩ na mbere tukona nani wa mama. Mungu ambariki na mtendeme. Haya, ushetako washuka. Haya, washuka. Na kuja usalimie baba, kuja usalimie baba. Well done, well done, well done. Na dukago, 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 dukago. Selfie moment. Maneno ndio hiyo. Haya haya. Nimwe iwera. Twareka niratia. Kere mato kwa bata onagikone tari tari nema. Ne tokweka atia. Na roti kwa deli oke. Toti kwa deli oke. Toti ko haku oke. Toti ko haku oke. Aroti okuero oke. Toti okuero hakiri. Asante sana. Sasa nataka kuita mrembo fulani akuje aongee on behalf of young people. Janet. Karibu sana. Sana. Your Excellency, former Prime Minister Raila Odinga, Governors present, Member of Parliament present, wa youth wenzangu habari zenyu. Moriega! Moriega rege! Baba oye! Baba oye! Baba tibim! Baba tialala! Aya, aya. Kwa majina naitwa Janet Rothuku, nimetoka Murang'a County na leo tuko hapa kwa sababu ya azimio la umoja. Na niliposikiza mheshimiwa Junet akiongea, alisema wakati ambapo tuko sasa ni wakati ambapo tunakubali watu wakue katika chama ambazo wanataka. Na kama mnaona mimi hapa ni member wa Jubilee Party. Na hapa tuko katika azimio la umoja. Wenye wako katika chama cha ODM, wengine wako katika chama cha Jubilee, wengine wako kwa Ford, chama chochote, sisi wote tuungane, tutengeneze azimio la umoja na Kenya iende mbele. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Baba Tibim, tuko pamoja. Wakati ulikuwa kule University of Nairobi, ulipatana na vijana wa Mlima Kenya na ulituambia kwamba katika kabineti yako tutakuwa na mawaziri wanne ambao ni vijana. Na tunataka kusema hivi,
sisi kama vijana wa mlima Kenya tumekukubali na elders wetu walituambia tukukubali mlima Kenya na mlima tutakusaidia kupanda baba na ambaye alikuwa hapa mbele yangu amesema hata kama ni patapata tutampanda nazo huyo mlima hadi tufike pale juu vijana tuko pamoja vijana lakini kwa hizo cabinet four positions wawili tunataka wakue akina dada wachanga kwa sababu akina dada ni wao wanakuanga marginalized tuko pamoja akina dada na vijana kitu ambacho wanataka si wheelbarrow sisi tunataka empowerment sisi tunataka education sisi tunataka economy ambayo itatusaidia kufanya kazi sisi tunataka serikali yako ituingize huko ndani tufanye mambo ya policy ndio kwamba tuangalie mambo ya vijana huko katika policy development hivyo ndivyo tutaweza kuendelea kuendeleza mambo ya vijana pambo mbele vijana tuko pamoja vijana wa mlima Kenya tutapandisha baba mlima tutapandisha baba mlima vijana oye Baba, karibu mlima Kenya, kutu za kupandisha. Asante ni sana. Asante Janet, karibu. Karibu sana, karibu sana. Haya, karibu sana. Haya, haya, haya. Mesikia huyo mrembo? Mesikia huyo mrembo? Haya, sasa nataka kuita jamaa fulani pia ni youth. Na yeye atuambie mambo mawili. Kafamiano. Etako kafamia? Vijana oye! Vijana oye! Kafamiano kutoka Laikipia. Na kama uko hapa wewe ni kijana, ama wewe pia uko hiyo rika ingine kama baba, fanya hivi. Twende hivi, kila mtu kama uko hapa una mpango ingine, fanya hivi. Nataka tuseme baba ni mujamo. Baba ni mujamo. Baba ni mujamo. Baba ni mujamo. Watu wangu, Bogi ya Rao, nataka kuwauliza, nyi mnajua baba mwingine? Kuna baba mwingine mnajua? Kuna baba mwingine mnajua? Sisi tunajua baba ni mujamo. Your Excellency the Fifth, kama kukua kufanya hivi useme baba ni mujamo inakuwa ngumu, unaweka hivi unasema baba the fifth. Baba the fifth. Twende, baba the fifth. Baba the fifth. Baba the fifth. Asanteni sana na tunajua baba ni mujamo. Mungu awabariki vijana. Asanteni. Asante sana. Thank you very much. Kafamiano? Haya, sasa niko na baba ni mjamo. Baba ni? Adi baba ni? Hebu niambie vizuri tusikie. Baba ni? Maneno ndio hiyo. Sasa nataka kuita bazu fulani. Unajua sisi ni watu ya biashara. Sisi ni professionals, ndio? Nataka kuita professional mmoja akuja atuambie kutoka kwa Azimio. Amesikia nini ambayo inaweza saidia sisi kama wafanyabiashara? Kama professionals. Na ni mtu amesoma kabisa anaitwa engineer Mudinya. Uko wapi? Ah, sawa sawa, ndiye huyo. Light honorable Raila Odinga, all governors present, cabinet secretaries, nawasalimia. Good morning. Kwa majina kama vile mumesikia, jina mimi naitwa Engineer Peter Mudinya na nilikuwa nafanya kazi ya barabara kutoka Kenya. Sasa nimestaafu na kama watu ambaye ni wa professionals.
Sisi wenyewe tumefanya kazi na Raila Amolo Odinga akiwa minister in charge of roads and public works, akaja kuwa prime minister na tukafanya naye karibu. Na ile kitu ninaweza kuambia moja ni kuwa we have a professional in the name of Right Honorable Odinga. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya hiyo tukafikiria amebadilika ama hajabadilika. Jana tukasema lazima tukae na yeye kikao, tuongee na yeye, tusikie kama amebadilika ama ako hapo hapo. Na jana tumeongea mambo mingi kuhusu mambo ya uchumi, kwa sababu uchumi vile iko chini ama vile ikikosa kwenda juu, vijana ambaye naona ni wengi hapa hawatapata kazi. Na ametuambia atafanya kazi ya kuhakikisha economy imeenda juu, ataweka factories every county, every sub county, na hiyo ndio ile kitu itasaidia. Pia kuna kitu ingine ametuambia jana, na akifanya namna hiyo mimi najua hii nchi itaenda mbele. Amesema atamaliza uvizadi, na akimaliza uvizadi pesa itapatikana ya kufanya kazi. So sisi kama professionals, you cannot call yourself a professional na wewe ni mufisadi. How do you reconcile? If you are professional, you must get away from it. So sasa kama professionals, na wale watu tulifukana nao jana usiku, watu ya biashara, kila mtu tumesema tushikane, tuchukue hii economy juu, na ya muhimu to make sure kazi inafanywa professionally. Ametupatia, akatuambia within 15 years this country will be a different country. Thank you so much. Asante, haya, asante. Kaeni chini jeshi. Haya, asante sana. Sasa tumemaliza nafasi, that first section. Nataka kwa tuchangamke kidogo. Tuchangamke kidogo. Haya. Bwana Noe Mwenoshio. Kegia. Tuchangamke kidogo. Kidogo. Tutikuwa geru oke. Sindio? Haya. Haya, toime okrai toime. Okrai toime.
Asanti. Haya, haya, haya. Ate toke tigana. Otigeto maweke ya thea. Eku manuo. Haya, sawa. Sasa. Hena kaudoteda wekana ihenja muno. Nataka kuita viongozi wawili. Ambao ni vijana. Tanza na kiongozi moja. Ameingia. Yeye ni last born. Kuingia kule bunge. Anaitwa Senator IG. Kuja usalimia watu. Dakika moja. Tasimama hapo kisia nimefanya hivi. Jue kumemwana. Haya. Asanti sana. The 5th President of the Republic of Kenya, waziri, magavana na viongozi wenzangu, hamjambo. Gaine mwega, na hede siyo the, niye jetago gogeyae ji, niniye mwotha makiarahe ireweira, wiki nyanya adhirukore ya Senate, vye gari presenti beoje the, na ajashi kwa dakomwera wirosho negoruta. Na, Your Excellency nataka ni kushukuru sana hawa vijana wameniambia ni kuambie. Tulikuwa na mkutano na wewe na vijana wakakuambia kwamba uende uongee na rais na ili kafyu iondoke na kafyu iliondoka. Wamesema ni kuambia asante. Jambo lingine Your Excellency, sisi ni vijana wako. Kuna watu ambao wamekuwa kizunguka huku mlimani, wakitukana viongozi wetu, wakitukana mpaka wa business leaders kama SK Masharia. Baba hao watu sisi hatuko njia moja na wao kwa sababu sisi tumefunzwa ya kwamba lazima tuheshimu viongozi wetu na mordaruma kakiri ya gatuwe kaneguo. Jambo lingine, wamekuwa kizunguka huku wakita viongozi wetu matapeli. Siku ya leo nataka kusema wao ndio matapeli kwa sababu 2013 waliposhikana na mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Walikubaliana ya kwamba yeye atakuwa deputy president na sisi watu ambao tulinyaganywa mashamba yetu tungerudishiwa, lakini mpaka wa leo hatujarudishiwa mashamba yetu. Na hayo mashamba bado iko, hatukuwa tumenyaganya mtu, hatukuwa tumepewa na mtu, tulikuwa tumenunua. Kwa hivyo hayo mashamba yetu tunadai. Jambo lingine Your Excellency, mimi ni IDP kwetu kulikuwa Kuresoi Molo. Sahizi niko kule Nyandaro kwa Governor Kimemia. Your Excellency nataka ni kushukuru sana kwa sababu. Nataka ni kushukuru sana kwa sababu. Umesha tuahakishia ya kwamba. Katika inchi yetu ya Kenya. Hakuna siku nyingine kutakuwa na post-election violence. Jeshi more okuo. Tuehamwe. Netoko supporti baba. Wangapi tunasema tunasupport baba. Asante sana. Haya, kijana mwingine walika hiyo. Anaitwa Babu Owino. Haya, eho. Thank you very much. Vijana ria. Vijana ra. Warembo ha. Wamama mwe. Nyeri tibim. Central Dialala. Asanteni sana. Kwa baba wetu, baba Raila Molo Dinga, the 5th President of the Republic of Kenya, Chairman SK Masharia, Cabinet Secretaries present, Governors present, Senators, Members of Parliament, Members of National Assembly, all leaders present. Amjambo. Asanteni sana. Today, Kenyans may little note nor remember what we say here, but Kenyans will never forget what Ruto did in this country. Kenyans will never forget that you are the most corrupt leader. Kenyans will never forget that you stole our future. Kenyans will never forget that you stole our dreams. Kenyans will never forget that you stole our education. Kenyans will never forget
that you stole our health care. But in Baba, there is hope. Hope to revive industries in Kenya. Hope to ensure that Mama Mboga is given enough capital to continue doing business. Hope to ensure that all youth in this nation and all women in this nation shall receive 6,000 Kenya shillings every month. Asante sana, asante sana. And to as say you, that one nation as you conclude, under God, we shall have a new nation given birth to freedom, a new nation conceived in liberty and dedicated to the propositions that all men and women are equal, that all men and women in this country are tribeless, that all men and women in this country shall receive jobs. And lastly, thank you. A woman who falls for a man with a television and leaves a man with a vision will soon see the man with a vision on her husband's television. Asante sana, thank you. Huyo jamaa akona mistari. Si akona mistari? Akona mistari? Haya, sasa, I'm going to do a very quick exercise. I want to invite every elected member of parliament to please come hapa mbele. You will get a minute to say your name and where you come from. A minute to say your name and where you come from. Tafadhali waheshimiwa, hapa, tusaidiane. Aya! Aya! Nyeri oi! TJ Kajwang, Ruaraka, the People's Chief Justice. Thank you very much. Nyeri oi! Nyeri oi! Your Excellency the Fifth, the country is coming together and we are going back to our national anthem that unifies the nation. And I've seen miracle happening in your time. I'm the Honorable Dr. Lillian Gogo, MP, Rangwe constituency. Thank you very much. Thank you very much. Ado Anyeri Moriega. Moriega Rege. Nye de Chaguo Paoro, Faoro, Abuor, Mbunge wa Rongo constituency. Rongo Kori Amegore County. Asante sana, sana. Thank you very much. Dr. James Nyikal, Member of Parliament for Seme in Kisumu County. The people of Nyeri, I'll tell you one thing, and the people of Kenya, in the hands of Raila Amolo Odinga, you are safe. Asante sana. Aya hamjambo wananchi wa Nyeri. Mimi naitwa Opio Wandai, mbunge wa Ugunja kutoka Siaya County. Asante. Asante sana. Watu wa Nyeri hamjambo. In whose hands are you safe? Mimi naitwa Mark Nyamita, mjumbe wa Uriri. Asanteni sana. Asante sana. Muriega. Muno. Muriega Rege. Muno. Nigutagwa Esther Mudhoni Pasaris. Baba, I want to tell you, before you came into the tent, kabla ukuje kwa tent, Baba, tulikuwa kwa tunacheza dance. Na TJ na mimi tukaangalia, tukaona ile furaha, watu wa Nyeri wako na wewe. Tukasema, wewe usha achieve azimio la umoja. Asante. Kwa sababu umeunganisha mlima na the lakeside. Thank you. Na hiyo ni kuunganisha Kenya nzima. Asante. Thank you very much, Mesh. And wade haha Muriega. Muriega Renge. In under 10 seconds, let me say this. My name is Jared Okelo. I am the MP for Nyando constituency. Juzi nilisikia some deputy president, jina yake nimesahau kidogo, akisema ya kwamba president wetu Uhuru Kenyatta ambaye ni mpendwa sana anamuita tapeli. Tapeli ni kusema conman.
matusi yale ametusi nayo baba inaweza toka hapa mpaka Lake Victoria. Kama president ambaye alimpa kazi ndio anatusi na baba wetu anatusi. Sasa wewe reja reja kama mimi atakuheshimu sangapi? God bless you. Thank you very much. Thank you very much, Mahesh. Aduanyere Muriega. Muriega regi. Kwa majina naitwa Joseph Manje, mimi ni mbunge kutoka Kajiado North, Kajiado County, na tunasema baba tosha all the way from Kajiado, mlima unaanzia Ngong Hills, na tunasema hiyo ni mlima, tusaidie Raila apate uongozi. Asante sana. Amjambo watu wa Nyeri. Mimi naitwa mheshimiwa. Haya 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 haya. Wacha ongee, wacha ongee. Sawa. Mimi naitwa mheshimiwa Samuel Atandi na mimi ni mjumbe wa sehemu ya Lega Usonga upande wa Siaya. Asanteni. Aduanyere Muriega. Muriega rege. Nyeje tago kareri jama, ile moto kareri jama. Kuma kore yake abba. Na no ginya jugaga hari amunane wa vururi yale ne hode ona rojo. Hata kesho kiambao wakiitisha uchaguzi bado mimi nitasimama na Jubilee. Tuko pamoja. Asante sana. Amujambo watu wa Nyeri. Mimi naitwa Elisha Odhiambo, the MP for Game. Baba mimi nasema hivi. Bila hao watu wanakupenda hivi. Ukichukua uongozi ufanyie hao Wakikuyu goshoki aguoko. Unajua goshoka guoko? Tena mimi nasema ya mwisho. Mimi nasema ya mwisho. We are brought to the mountain, a rock that even the rivers from Rift Valley cannot move. Tumeleta hapa Mutongoria Jamba, Raila Molodinga. Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana Mahesh. Adoito Moriega. Muno. Moriega. Muno. Baba eh? Yeah. Baba. Ah. Yeje tangu Peter Kemari wa Kihara na nini mojube wako ya Madhioya na wakati huu tunasema baba tosha. Asante sana. Asante sana. Adua nyumba Moriega. Moriega rege. Mimi naitwa Mili Odhiambo ama Amilo Gezage za mrembo wa Suba. Na mimi nasema hivi, hapo Mbeneli nilikuwa nimeomba mabwana zetu waturuhusu tupate mabwana wawili vile wabwana wako na wa mama wawili watatu. Na wakituruhusu Raila bwana Raila Amolo Odinga, naomba BBI mpya nitapata bwana mwingine Nyeri kwa vile mmependa baba Raila Amolo Odinga. Asanteni na mbariki. Haya, ni mweru wa umwefage. Haya. Baba Baba. Ah. Kwa majina naitwa Masi Wanjiko Gakuya, mbunge wa Kasarani, na tunakaribisha baba hata huko Nairobi. Tunaambia baba usiogope, okewe Kinyeire na Mere. Asante sana Mahesh. Watu wa Nyeri Muriega. No. Muriega Renge. Mimi naitwa Dr. Pamela Njeri Odhiambo kutoka kule Migori. Mimi ndio women rep wa Migori County. Na mimi ningependa kusema jambo moja tu. Baba, nimekaa hapa tangu Thursday. Na nimesikia kina mama vile wanaongea. Baba ujue wa mama wakiongea wanaongea kutoka kwa roho yao na tumbo yao na kila kitu yao. Kwa hivyo baba, nimeshuhudia you are in safe hands na watu wa Nyeri. Kina Nyeri hoye! Baba Ria! Raila Tibim! Asante ni sana. Asante Mahesh. Oh, watu wa mimi naitwa
Dr. Oburu Oginga Odinga. Mimi ndiye ndugu mkubwa wa Raila Amolo Odinga. Kama ningeua mama yangu, Raila hangezaliwa. Lakini sisi tumekuja hapa kuomba na kuwapatia mkono ya urafiki. Asante sana. Mimi kama ndugu yake mkubwa, ninawaambia Raila anawapenda na Raila atakaa na nyinyi pete na kidole. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Nilipokuwa ninakuja hapa nilikuwa na hofu. Lakini ile upendo nimeona hapa imenifurahisha sana, na mimi nasema asanteni sana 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 watu wa mkoa wa Mount Kenya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mriega renge. Mwega. Ngai ni mwega. Ede shiothe. Ede shiothe. Ngai ni mwega. Asante, and that is his nature. Asante sana. Thank you so, so much. Adwanyere mriega. Mriega. Mimi naitwa Stanley Muirore Mudhama. Ani mbunge kutoka Pwani. Sehemu inaitwa Lamu. Na nataka tu kusema kitu moja kwamba mheshimiwa wetu Uhuru Muigai Kenyatta ametuleta kwa njia mzuri, na ametafuta rafiki yake Raila Amolo Odinga, na ametutembelea sisi hapa Nyeri, na ametembea Lamu kwetu, ametembea Nakuru, na tumemsikiza, na ni kiongozi mzuri. Na kwa hivyo mimi pia nimekuja ili tuungane na watu ya Mount Kenya, kwa sababu hata huko kwetu bado onaidhetore na agekoyo kwa unemoyo huo. Nemoyo tu na agekoyo Malindi. Nemoyo tu na agekoyo Mobadha. Haya. Nemoyo tu na agekoyo kule koge. Asante mheshimiwa. Huko tore hamo idho da gaya muradime. Thank you muno mheshimiwa. Ade wa Central Mariega. Muno. Gai ne mwega. Ede shio the. Na ede shio the. Gai ne mwega. Asante ni sana. Mimi kwa majina naitwa Anthony Oluoch, ni mbunge wa Madhare. Mimi nimekuwa hapa siku tatu. Asanteni. Na hiyo siku tatu yangu nimekuwa hapa, nimekuwa nikijaribu kufanya ile uwiano, ile undugu utano, si ndio? Nikasoma Kikuyu ingine hapa, si ndio? Katika hiyo Kikuyu nilikuwa nataka nirudi na jibu. Mtanipatia hiyo jibu? Nilikuwa ninaambiwa wakati watoto walikuwa wanapewa chakula, mtoto akikataa kukula anaambiwa netogogore here nyamo, netogore hereke nyamo, kwa kijaluo tunaita koko. Sasa nikauliza, hii nyamo akiambiwa atafanya nini? Ati akiambiwa atakula. Na sasa hii nyamo ati ni Raila Odinga. Nemuona Raila ya nemuonete Raila ni nyamoka na nemodo. Ninyamuka na nimodo. Ninyamuka na nimodo. Asante ni sana Adwa Asante Central. Asante sana. Asanti Adwa Nyere Muriega. Thank you muno. Jitagwa weru wa Kenya. Mubuga wito ni adhira kule ya kutaga taga. No tukauga maneno ya ufisadi dio inafanya waogope. Tukauga netoko nyitelela na tuetele ile next year tuko nyuma ya baba. Asante. Tusukume mpaka mwisho. Asante, asante, asante. Asante sana. Adwanyere Muriega. Gaithianio Muriega. Ni jetago Joseph Duati Ngoge kuma kure gatanga. Nini mbunge wa chairman SK Masharia na mheshimiwa Peter Kenneth. Mukerora adutha. Gitemotiro na adwa gatanga tori aingi. Nimurona oguo. Na tondu nini ndugamirire aini othe a Kenya. Nedari na Simba ya Nyere dauga no maka mwinerwo tondu agataka ni kuina toinaga na SK na Peter Kenneth nimeguka haha. Akegia wa Esther nimakwenda rwebo.
Namakwenda kuina unakagia. Nawe aga mbona na Mungu awabariki. God is good. Adwa nyere moriaga. Nyeje tago arudu wage kadi. Nenyere tasikijano wa baba. Na nenyere munyitra ire mazira. Natura uga baba. Waroruge kadi MP 2022. Asante ni sana. God bless you. Haya, ni that special request. Kigia. Nadu. Natogoria akuria gataga. Nadu amuranga. Hiyo ndio export ya Tanga. Mheshimiwa Mugambi, tafadhali. Haya, haya, tulie kidogo tu. Eh? Asante sana. Oi, tusikize. The Honorable Prime Minister na viongozi wote. Na watu wa Nyeri wote, na watu wa mlima wote, na wa Kenya wote, hamjaboni. Kwanza ni kusema asanti. Asanti kwa kufikiria baba usuguke Kenya mzima, ufanye ile katiba ilisema kwamba kila kitu nataka kufanyia Wajiko, uende ukutane na yeye, ufanye kitu inaitwa public participation. Na karibu sana hapa mlima, manake utabeba ile tunasema. Baba, wakati tuliambiwa unatembea Nyeri, tulikumbuka vile Biblia inasema kwamba wakati siku itafika ya kuingia biguni, kitabu yako ya moyo itafunguliwa. Na ikifunguliwa upatikane kuna kitu mzuri ulifanya duniani, wewe utaingia biguni. Baba, tulifungua kitabu yako hapa kwa mlima na tulipata umefanya mengi mzuri. Baba, wewe ndio ulisema 2002 kibake tosha. Baba, tukaendelea hivyo, mkashikana na rais Mwai Kibaki, mukajenga ushumi wa hii nchi ambayo ilikuwa imesabaratika mpaka tukafikia 7%. Baba, tuliendelea, watu wengine
wakaanza kuharibu kupora hii nchi, ukaenda kwa ndugu yako Uhuru Muigai Kenyatta. Baba ukasema mkisalimiana nchi itakuwa na amani. Tumekuwa na amani ama hatutakuwa na amani? Baba ndio tunasema tukifungua kitabu yako ya hapa duniani, kitabu yako ya hapa mlima, Baba umeingia Ikulu. Asante. Baba ameingia Ikulu ama hajaingia? Ameingia Ikulu hajaingia? Ameingia Ikulu hajaingia? Ameingia. Asanteni sana. Na Baba tukitoka hapa tunatembea kule Udhaya pia, ukasalimie marafiki wako huko na wanakugoja, na ninawaalika wote mje huko. Asanteni sana. Mubariki. Nashukuru, nashukuru. Huyo ni Mheshimiwa Mugambi kutoka kule Udhaya, na tunaenda Udhaya tukitoka hapa. Sasa nataka kufanya kitu kama magic kidogo, ni toe monotony. Nataka kuita mzee ametembea na the Prime Minister anaitwa Kamau Mwehia. Ako wapi? Kamau Mwehia. Na kupatia nusu dakika tafadhali. Ukipitisha lazima mic. Nikoyo Murega. Murega rege. Mimi nimekuwa na huu mzee kwa miaka mingi. Na hivi leo nikisema nitaandika kitabu, naweza kuandika kitabu cha safari yetu. Mzee, mimi nimekuja hapa juzi tukiwa na women rep wa Migori. Na hawa watu wamenituma, watu wa mlima. Wameniuliza namna hii, mzee, kura watakupatia. Lakini wakisha kupatia kura, tunataka kujua ni nani alichoma watu wetu katika kanisa ya Kiamba. Tuko pamoja. Pili, hawa watu wetu wameniuliza yale mataito yetu ambayo tuko nayo, watu wetu walifukuzwa kule Rift Valley. Mzee wakisha kupatia kura, warudisho kwa katika mashamba yao. Hivyo ene kukura tuwa gorile, tiko heo tuwa he. Godhiene godhie. Tuadhia gato kenete. Asante sana, asante sana. Sasa niko na mtu mwingine nataka kuita hapa. Mainaje Gakuma Korea like APR. Kidogo tafadhali. Kitulie. Mulega jeshi. Mulega ligi. Mwe sawa. Demokalida wega. Nemonete dhiko katha. Netuwekira iro makate ni hanini. Gide tiguo. Tuwadhi hado tukakiru ok. Tulakiru makate ni niki. Inywe ne inywe boda boda gide tiguo na adwa saruni na adwa aria matarifata tuledo tucokanire hamwe tutuike kindu kiu. Mheshimiwa baba rais wa tano wa jamhuri ya Kenya 2022, hawa watu wanakupenda sana. Na baba, watu hawa wanasema matajiri wasiku zingire sana. Lazima wakati mwingi unajipata na watu wa boda boda, wale watu wa chini, ili usikie mashida yao. Hallelujah. Na tunataka nikueleze baba, tumakue tukiattend mikutano, lakini representative ya vijana, wale hasiri hawaongei. Nataka niseme tumekuja na baba siku ya leo. Mimi nilimjua baba nikiwa na miaka 20, na nimekuwa na yeye muda huo wote, na nimekuwa jirani, tumetembea na yeye, amenisaidia katika masomo, tuko ngangari na baba.
tuko ngangari na baba. Ninaona tuko na jeshi ya kutosha. Hata wakati mnafanya mobilization, mnasahau na jeshi. Hawa wanajileta peke yao, wanakuja kushangilia baba. Nataka niseme siku ya leo, sisi hatutatenganishwa na baba. Naigana meko nyita baba mkono. Aya, naigana. Asante baba. Asante. Watu wako pamoja na baba. Asante sana. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you. Endelea kushikilia baba na sasa hata milele. Asante sana. Thank you. Asante sana. Asante sana, asante sana. Haya, haya, haya. Jeshi ni mwaigua. Ni mwaigua. Ajeshi ajele ni mwaigua tutuwa nanaga. Haya, sasa nataka kuita mzee mmoja nikimaliza hiyo eneo, mzee kutoka kule Molo, akuje aongee dakika moja. Basi ndugu zetu, mzee wetu bwana Prime Minister wa zamani, viongozi wote ambao umefika siku ya leo, mimi jina langu ni Jenga Mongai kutoka kule Molo. Na labda watu wengi wananijua, na wale hawanijui, ningetaka tuwe marafiki na ninyi. Jambo ambalo nimelileta hapa siku ya leo, baba, ni majambo moja. Jambo hilo ni ya kwamba mimi nimetoka Left Valley katika wilaya ya Nakuru, wilaya ambayo sisi ni mchanganyiko maalumu. Tuna makabila yote. Kuna Wakikuyu huko, kuna Wakalenjini huko, kuna Wajaluo huko, kuna Wakisii huko. Lakini kuna jambo moja baba, ningetaka kukuhakikishia ya kwamba tutaunganisha wale watu wote wawe kitu kimoja, wakufuate uweze kuwa rais wa taifa hili. Lakini kuna jambo ninataka kukuambia. Kuna wale ambao wanakuja tuwachague waongoze taifa hili, lakini tumesema hapana bwana Prime Minister. Kwa nini nimesema hapana? Kwa sababu wenyewe walikuwa ndani ya serikali ile ambayo iliwathrumu watu wa Molo, ikatuangamiza, ikatufanya dhambi. Tunawezaje kuwachagua waongoze serikali tena? Tunaweza kuwachagua waongoze serikali? Tunaweza kuwachagua? Tumesema hapana baba. Lakini kuunganisha makabila yote tutaunganisha. Na gavana wangu yuko hapa na anajua tumesema tutafanya kampeni Left Valley, tutafanya kampeni Nakuru, tuunganishe watu wote. Lakini kama ni deputy president, hata akija na sukari au aje na asali, hatutamchagua. Watu wa Nakuru tumemkataa, watu wa Left Valley tumemkataa. Lakini tumesema asante. Kwa hivyo ndugu zangu, ningesema mengi, wachieni hapo. Asante. Lakini nataka kuhakikishia baba, sisi hapana mchezo upande wa siasa, tutafanya siasa ya kukuunga mkono. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa kamanda, tafadhali. Mone deada geko yomoge idiogu kwanza. Muni sarimie. Niedi go korona maodo maike ma komuera. Mwana ke oyo wanyu. Owe tuo wambugu. Gojiri wambugu. Ake abereria kiere weke. Aka anza kiere weke. Nimaraigua
Nimuraigua. Na nieta ithe ge monyita. Na tureda kumuchokeria ngatho gikuyu gitu muthenya wa umuthi. Todo tuera gora ira dagere dagioka kerema ineneguo. Tuera gora ira dagioka ko. Mumenye kuria uhuru aturutire 207. Keme mioyo ni moira wewe ya. Ate adwa itode IDP. Marenya darwa. Marenya darwa. O koromo dunia reda kura chito. O kioege koyogito. Kerea heririe kwao. Ato choke liye mego odaine. No tia tiga goka mutu ennia. Asante sana mweshmiwa. Baba wapi? Baba wapi? Asante, asante sana mweshmiwa. Gai wa mwewa mora adhime. Na moge koyoda akiorera. Moge koyoda akiorera. Bebero akehorwa miaka 24 na tutikohorwa ni mondo hede asante asante thank you muno mheshimiwa haya kabla Solomon aonge I want to make a special recognition tuko na MCAs wa eneo mbalimbali hapa ningetaka kuuliza MCAs wherever you are please stand up wherever you are MCAs wherever you are tafadhali. We respect you, we recognize you. Asante sana, thank you so much for being here. Solomon. Aya. Ana ke moreyaga. Atumia moreyaga. Adhuri moreyaga. Sisi tunasema jambo moja. Kama vijana wa mlima Kenya. Tunasema ile support ambayo Raila Amolo Odinga ako nayo miongoni mwa vijana ni kubwa sana lakini haitumii vizuri. Tunataka vijana kutoka every village in Mount Kenya wapate nafasi ya kufanyia Raila Amolo Odinga campaign bila kuwekewa vikwazo hapa. Na tunasema hiyo kwa sababu tuko na maelfu ya vijana ambao hujitolea kila siku katika mitandao ya internet, katika televisheni, katika redio na hata huku vijijini. Asante. Tunataka viongozi wetu mushike hao vijana, muingize katika kampeni ya baba ili yule asante. Mtu wa Tangatanga aache kuchukua vijana wetu. Asante. Sisi tuko tayari kufanyia Raila Amolo Odinga kazi. Asante sana. Etiguo jeshi. Thank you muno. Oya iguo kokoto na Raila Amolo Odinga. Asante. Na la mwisho. Ya mwisho kabisa bwana Ngojiri. Ya mwisho. Tafadhali. The last one. Moroko. The very last. Sisi hatuta kombolewa kama vijana. Hatuta kombolewa kutoka kwa umasikini kupitia wheelbarrows. Hiyo dusha kubaliana ni hapana. Baba endelea kuzunguka na azimio la umoja. Ujue shinda ambazo utatatua ili hawa vijana wapate kazi za kudumu na kazi za heshima. Asante Moroko. Asante sana Solo. Moroko. Aya Moroko dakika moja tu. Watu wa mlima Kenya hoye. Kwa manjina naitwa Moroko M. Jafeti kutoka kule Meru kwa miraa. Ya pili mimi ndio the pioneer of baba when you are away. Ya tatu mimi ni mjukuu wa Mau Mau freedom fighter ambaye anaitwa Musa Mwariama Ntokeregwa. Baba hapa tuko leo ndio mjukuu wa Mau Mau freedom fighter si kweli ama uongo? Hapa ndio raisi wa Mau Mau ambaye alikuwa anaitwa Ndaga ni Kimathi wa Siuri amesaliwa. Kweli? Sasa watu wa Mau Mau walikuwa na blueprint kama yako baba. Walikuwa wanataka independence. Kitu ya pili walikuwa wanataka mkoloni atoke katika ardhi yetu.
Kitu ya tatu walikuwa wanataka tulipa loss of life allowances. Na mambo mengi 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 mengi. Sasa baba kwa sababu wewe ndio unabeba bendera ya ukombozi katika Kenya na Afrika nzima. Na kuuliza siku ya leo ukienda ikulu kwa sababu unaenda uhakikishe jamii za Maumau umewatendia hata kama ni asilimia moja katika national revenue collection kila mwaka wao wanatumia hiyo. Asante Morocco. Kitu ya tatu. Kitu ya tatu. Baba mimi najua wana wa Israeli ili wasukua miaka 40 kwa kilomita 75 kutoka pale kwa Misri kwenda Kanani. Asante sana Morocco. Nashukuru sana. Nashukuru sana. I will give Wangoi 1 minute. And it's 1 minute, Wangoi. Naona vile kunaenda. Vijana power! Vijana power! Baba Baba! Tibim! Baba Tibim! Baba Tialala! Kwa majina mimi naitwa Jane Wangoi. Mimi ndio mheshimiwa ODM Embakasi North huko Nairobi. Na mimi ni mtoto wenyu huku Keni. Nataka kusema why we are safe in Baba's hand. Alinichukua nikiwa msichana mdogo and he appointed me his youth advisor wakati alikuwa prime minister. Na kitu ya muhimu wakati alikuwa prime minister, he initiated youth round tables with the prime minister. Vijana mulikuwa mkikaa na yeye vile amekaa sasa na mnamueleza maneno yake na yeye analeta serikali na vitu zinafanyika hapo. Vijana tusikubali kudanganywa. Raundi hii vijana tukue rada. Aha. Wa mama tukue rada. Asante. Wa baba tukue rada. Kwa nini nasema hivyo? Right now we are a global village. Hatuwezi kuuziwa wheelbarrow. Asante sana. Vijana tuko na talent, sindio? Tunaomba baba atufungulie talent academy. Na baba asante, kuna tu kitu moja bwana Ngonjere ni ruhusu. Wasichana wa Mount Kenya, they are very hard working. Na tumeona wamekuwa akienda Middle East, sindio, kutafuta kazi. Mnajua wasichana wetu huko wanaenda kutafuta kazi Saudi Arabia. Asante. Baba, tuko na msichana mmoja anaitwa Amboi ambaye anatoka Olkalao, alikufa na mwili yake iko huko. Tunaomba baba uamue huyo mwili ya Amboi wa Olkalao iletwe na tumzike. Asante. Ya pili, wasichana wetu wakienda Saudi, we are molested, we are raped, na tunafungwa jela. Baba, in your government, tunakuomba utete wale wasichana na wamama ambao wanaenda huko nje kutafuta kazi. Asante. Wa moyo ambaradhime. Baba! Tukisa... Ayo, mic imeenda. Aya, wale chairman ya ODM ya county sita ya central musimame juu muonekane. Simama juu pale muko, Manyara yuko hapa. Hawa ndio chairman wetu wa ODM hapa. Tuko hapa na secretary general ya ODM, Mheshimiwa Edwin Sifuna. Mheshimiwa simama juu. Sasa tafadhali kwa sababu ya saa, tuko hapa na governors wengi na wageni ambaye na baba lazima aseme. Ukipewa nafasi tafadhali ongea dakika moja peke yake. Nataka kuita mzee wa kazi. Mzee wa kazi ambaye anaitwa kama gumo. Mheshimiwa Gumo, karibu sana. Viongozi wa Nyeri, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi naitwa Fred Gumo. Kutoka Nairobi, mlikuwa mnasikianga kaa ngumu kama gumo. Mmekaa ngumu. Mimi niko na jambo moja peke yake. Mnajua Rais Mwai Kibaki alikuwa anatoka wapi? Hapa Nyeri, si ndio? Na alikuwa na vice president wake wa
kwanza alitoka kule Western, alikuwa anaitwa Amalwa. Alipochukuliwa na Mungu tukaweka mzee anaitwa Awori. Baadaye akaweka nani? Kalonzo. Hawa wote watatu, wote vice presidents watatu, alafu tukawa na prime minister, ndio huyu mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hawa watu wanne walipatia mheshimiwa Kibaki heshima ama hapana? Walipatia heshima kabisa. Na Uhuru Kenyatta alipoingia akapatia huyu kijana wa Wilbaro vice president, amempatia heshima ama hapana? Amempatia heshima. Sasa kama mnakuwa na mtu ambaye hawezi kupatia heshima mkubwa wake, hawezi kupatia heshima mkubwa wake, na yeye Uhuru alimwamini kwa ile miaka tano, akampa yeye nafasi kuongoza mambo yote ya development, badala ya kufanya hiyo kazi alifanya nini? Alifanya nini? Si alipora? Na ile mali yote alipora, si ndio sasa anatupatupa kila pahali? Na huyu akipata, kama anaweza kupora namna hiyo akiwa tu deputy, na akipata ile yenyewe, akipata ile yenyewe, atabeba inchi. Atawapatia kweli? Hapa mkipatia huyo, mtakuwa ni kama mmeingia kwa mdomo ya mamba kabisa. Asanteni sana. Asante sana. Thank you very much Mheshimiwa Fred Ngumo. Mheshimiwa Sabina, tuzikirie Mheshimiwa Sabina Maito account neguo. Neguo. Asante sana. DJ Aduanyere Murega Murega Baba Hoe. Your Excellency the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Governors present here, Chairman SK Macharia, Deputy Governors, wajumbe wenzangu na viongozi, hamjambo tena. Yangu yatakuwa machache sana sana. Kwanza ni kushukuru nyinyi wote kwa kuja hapa. Ni watuona ni atekerema ne kenyi itere ire baba. Natoka kori ya kene. In whose are you safe? Atirai watu. In whose heart are you safe? Kepo na utuwa nilege dhori. Na kenyi kubwa kwa ne President Uhuru Muigai wa Kenyatta. President Kemurama Dieda Varemwe. Noa neoge dhori. Ari ilege ke indie. Na nekio omode toga reketwe kiatia omode to inaterere orata wito reke orata wito reke rewokwe keri orahe aganye dageria neko wetekie Jehova kutana wito gotige toma igoro nade. Dobredi we Markinyere, baba natero kuwakishia kwamba kama wa mama, tunakushika mkono, tuko na daughters of Mountain, daughters of Kenya, tuko na hizi mko, na Julie Women Focus mko, mwakuo, kwa kushika kwamba baba hii, safari tutaenda pamoja, na nekua tuke gedukinege kwetea, gedukinege duidoku, kwa kuma mudenya wa omode, tueta neiduwa da tuti ishagine chito, tuare riadu wa ito, todo modulio yodio tumo menagirake,
aikito tuto mo ikiria kura no rero tumonete na tukonane muthuri mwega kana tiguo na tondu ihenya ria muri ni kwegea ngai witoro murathima asanteni sana mungu wabariki thank you asante sana now I'm going to call the chairman of ODM to come and say a few words Aye, Nyeri, Nyeri, asante ni sana, siku ya leo, ni siku ya baba na watu wa Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua, Murang'a na Laikipia. Sitaki kusema mingi kwa sababu siku ya leo si siku yangu. Kwa majina, mimi ni John Mbadi, mwenyekiti wa chama cha ODM, na mimi pia ndiye kiongozi ya wabunge wachache, katika bunge la kitaifa niko na jambo moja tu la kwanza hata nikisimama hapa watu wa Nyeri niko na hakika ya kwamba wakati Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta walisalimiana amukuamini watu kama Mbadi Junet Millie Odhiambo Babu Owino TJ Kajwang wangeweza kusupport serikali ya Uhuru mpaka mwisho lakini tuliamua kusupport serikali ya Uhuru juu baba alituambia hiyo ndiye mwelekeo na wanataka kuunganisha wa Kenya Kenya ikue kitu kimoja ya pili mimi nasikia watu wengine wanasema ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta kutoka 2018 mpaka leo haijafanya chochote wacha niwaambie with this covid na bado unaona barabara zinajengwa kila sehemu ya nchi hii Unaona stima inawekwa, unaona maji inachimbwa, unaona bado hata counties wanapata pesa. Wacha tuseme Uhuru amejaribu na wale wanataka kuchafua yeye matope, leo wajui kitu kile wanasema. Langu la mwisho, kama mtu anasema atuwezi badilisha katiba, kuna maswali inatakikana ulizwe. Hapa Nyeri kuna constituencies tatu. Kuna Othaya, kuna Mkurueni, na kuna constituency ingine la tatu. Tetu, hizi constituencies are protected constituencies. Na kama tunaenda kwa boundary review ingine, azita kweko. Kwa hivyo, yeye akona suluhisho gani kama tutabadilisha katiba. Ako na suluhisho gani ya kuhakikisha ya kwamba watu ambao wako na idadi kubwa kama Kiambu ya watu kama Kiambu kama Murang'a kama Kakamega Kisi Meru na zingine watapata pesa inatosha na idadi ya watu Asanteni sana Mungu awabariki Asante sana chairman thank you very much Sasa nataka kuita mbunge wa huku Nyeri town Amaya naituwa Kanini Kera. Haya, nende heana, munge wa Kieni. Munge wa Kieni, Kanini Kera. Mwamukeri magongo na mandwayo. Kayuri mbere tutige hotu dindu. Mwene nyaga tuwa kuhoi. Ndani na gitio Nada nyingi Sia wendo haruri Oigu wano Wage kuyu na mumbi Mwene nyaga Tuwako Asanti sana Halo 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 Nyeri hoi Nyeri hoi Baba endelea ama asiendelee Aendelea masiendelee. Leo ni leo msema kesho ni nani? Your Excellency the Prime Minister. Wakati tulianza safari hii. Tuabiriria safari ino kuma na nyukie. Tore na governor wa Laikipia Derito Amureithi. Governor
wa kodogo gwitwo nyandaro wa governor Kimemia governor wa Kiambu Nyoro governor wa Naikuru Lee Kenyanjui na damwera oma oma tukiambiriria thabari no tutiamenyaga ate muthenya ucio ni ukwagira twambiririe na rumoro tugithie chaka tugithie karatina